Heshima kwa Gacha. Heshima lazima nikudestroy. Oh my God. Feel comfortable. Unajua abs kengelewa. So, mtoto urembo. And I went to dimple. See, of course, unataka kitu. Yeah, let me call the waiter. Waiter, bwana. No, hakuna. Very poor management. Ah, we, waiter, bwana. Kwani hakuna management? Yeah. Mbona umeka? Sorry. Sikiza mrembo unisaidia. Kuna nini? Kuna fries, kuna beef, stewed, boiled, na pia kuna fry, kuna chicken, fish, kila kitu iko. Nataka beef fried. Beef fried. Na weke some fries. Beef fried na fries. Fries na sala. Fries na sala ni 250. It's okay. Beef. Be fine, 750. Yeah, it's okay. That's 1,000 bucks. Yeah. No drinks. You take any drinks? Yeah, tutanza and a drink. Well, we have wine, soda, juice. Mtaka gani? Yeah, tutanza na red wine. Red wine. Yeah. That's 1,000. 1,000 bucks. Yeah. It's cheap, babe. So 1,000. Juu kwenye nainanga ni 2,000. Yeah. Yeah. So hivyo boso kuli? Ati? Kuja kidogo. Utakwenda. Kata kitu hapa. Nikate nini? Hey, ni kati ya pesa? Babe, what's up? Nini mbaya? I'm checking him out kidogo. Maji. Kitu kidogo kwanza ya kuanzanga. Maji? Maji. Babe, soda. I don't want maji. Wewe umeleta huyu msichana hapa kula maji, bro. Surely. Nasema kidogo. Naongea kando. Mimi sijakuja hapa kuongea, nimekuja kuchukua oda yako. Hakuna shida. Tuongee na yeye nitakuongea. Una 2,000 bro? Uko na pesa ngapi wewe? 150. Babe, 150 is upande piki piki nyumbani. No, babe. Na wewe umeni bro, lakini umeniita kwa hasira, umeniita kwa hasira. Nafikiri hata ni 150,000. 150 shillings, 150. Wanaume wanasema 150 hata ibebi mtu mpaka Roisambu na piki piki. Huyo mtu aliniambia ati yako na pesa na babake ni governor. Eh, ana governor mama yangu kule. Governor. Ana kama nini mbaya na wewe mama yangu kulea watoto. Ndio maana unavaa mbao shughuli. Uliona mimi ni mjinga? Uliona mimi ni mjinga? Ona bwana na madam, you're wasting your time. Jita. We are done. Sitaki stories zako. To hell. Next time ndio utafute girlfriend bro, tafuta pesa, pesa. Pesa. Unakuja ku hoteli kula na 150. Hii hata hii. Rudi mimi hata nionekiana nayo juni kama uhitaji girlfriend. Unavaa mbao. Nani? Soja? Eh. Hey. Toka. Enda tu tafuta. Nini mbaya? Huyu ajiwezi. Nini mbaya kijana? Wewe unasumbua huku, si ndio? Nyinyi shift yako bro. You are the guys who come here to, eh? Hivi ndio unasumbua. Harakisha. Kimbia bwana. Hm? Wacha nikufungulie gate hata hii. Toka.